Habari yako madam? Poa sana. Ni mashamiki una mbona hamna serviettes? Hey. Madam. Kuuliza tu, mbona hamna serviettes? Acha sioni sanitizer. Hiyo maji na sabuni ndio poa. Unaosha mikono na maji na sabuni. Hiyo ndio mzuri. Nataka nikusaidie aje? Sawa. Mko na dawa za acidity? Tuko nazo. Mko na gani? Unakonga na hyperacidity? Natumianga gani? Nyi mko na gani kwanza? Tuko na omeprazole, tuko na esomac, tuko na pantoprazole. Nataka gani? Naweza ziona. Kwani unachoka kunionyesha? Kuna hii ni omeprazole, ni capsule ya single 10 bob. Kuna hii ni ya 6 years omeprazole. Na kuna hii pia ingine ni ya 30. Naweza ziona? Sasa nizione ndani. Uone nini madam? Nataka tu kuona. Ndani hakuna kitu, huwezi ona ndani. Ndani ziko seal, so huwezi ona ndani. Sawa. Na syrups, mko na gani na gani? Syrups ziko mob. Zina vary from 100, kuna yenye 300. Unaona hizi zote ziko hapa? Kuna ya 400, kuna ya 350, kuna ya 650, so zina vary. Na mbona ni expensive hivyo? Zinavari prices na zinafanya kazi moja. Ni dawa inadepend na kampuni, ile kitu dawa inafanya. Naweza ona. Sasa madam takuonyesha gani? Hizi zote naweza leta hapa. Hii kutoka pale juu mpaka hapa naweza kuleta hapa kweli uone. Nataka ina range pesa ngapi ndio nikwambie, ndio niambie nataka. Mimi nataka ya hii pesa ndio nikuelezee. Nataka kuna dawa hii yenye iko na dawa mbili. Kwa moja. Yenye antacid na indigestion. Hiyo. Hiyo. Nilete nione. Na usichoke. Hiyo ni pesa ngapi? 650. Mwani pesa mingi hivyo? Juni dawa mzuri. Tena iko nimetoka kampuni kwa. Sawa. Basi nipatie omeprazole mbili. Madam! Omeprazole mbili uniambia leta hii, rudisha hii, sijui nilete hii, sijui nipitishie hii. Hatuna hizo za kumikumi. Enda ukaangalia hapo, juni nini? Leta hii, sijui rudisha, sijui peleka, sijui fanya nini. Hey! Kwani dawa ni nguo, ati nionyeshe, sijui peleka, hebu nione vile inaka. Sito mtu anasema ile dawa anataka. Si mtu anasema mimi nataka hii dawa ya pesa fulani. Angesema tu kitamu anataka dawa ya 10 bob, ama sijui ya 20 bob. Na vile hata kuna kazi.